هي نانوتيزم ناسيم نجي من جوا sisi kama Azimio tulienda kwa uchaguzi na moyo mmoja tu, tunajua tutashinda au tutashindwa. Tukishinda sawa, tukishindwa kwa njia halali sawa. Sisi wetu tunaweza kulalamika kama tumeshindwa. Kama unakimbia ile mbio ya mita 100 na ndugu zako na mbona amekushinda, utasemaje ya kwamba wewe umeshinda? Sindi ameshinda. Asiyekubali kushindwa, sisi hatukukubali yale ambayo yalifanyika katika Bomas of Kenya. Tungewaambia wa Kenya kama sisi hatukuwa wana demokrasia, waangie kwa maandamano mara moja. Mnuliona vitendo yale bwana Chebukati ambaye ni chairman ametoka akatoroka kwa Masanani, akawacha wale commissioners pale, imebaki bado ma constituencies 69 kujumlisha. Ya kwamba mimi tayari niko na matokeo. Wanauliza je, matokeo namna gani? Tulikuwa na kusubiri tumalize kazi. Anasema pana, maofisa yangu tayari yamejumlisha, yamekwisha. Akasema hapana, sisi hatuwezi kukubali. Anasema mimi ndio sheria imewekea mimi jukumu kama returning officer ya kutangaza matokeo, nitatangaza. Wale wakasema kama hivyo sisi hatuwezi kuwa na wewe kwa haya, sisi tuatoka. Wale wakatoka pale, wakaja hapo Serena Hotel. Chebukati akaenda na wale makaragosi wake wawili, wakatangaza matokeo pale. Mimi kama candidate nilikuwa sijaitwa, lakini yule ambaye tulikuwa tunashindana naye siku mbili kabla siku hiyo alikuwa tayari ameshalikwa, hata wazazi wake walikuwa huko katika ukumbi. Mimi naambiwa dakika ya mishomisho unatakikana huko Bomas, sikualikwa. Sikualikwa. Hiyo unaweza kuuliza hata wale ma commissioners, watakwambia wewe, hata wale wafanyikazi huko ndani. Kwa hivyo Chebukati alikuwa amepanga hiyo njama mapema kabisa. Na sisi tukamwambia Wakenya kwamba ngojeni, tuko bado, tuko na mahakama, tutaenda kwa mahakama. Tukaenda kwa mahakama, tukapeleka kesi yetu huko, mawakili yetu wakazungumza pale, wakatoa sheria, alafu wakasema tunataka tume ilazimishwe ifungue server. Server ni mtambo na pale kituo constituency na rusha na ngiende nani yeye nyungu inaitwa saba. Sasa mahakama ikatoa amri, lakini wataalamu watu wetu walipoenda kule ambayo iko saba, jamaa wakakataa. Hiyo kampuni ambayo ajiriwa ambayo ilileta hizo saba hapa ikaandika barua inasema kwamba hatuwezi kufungua saba. Wakakataa kufungua saba. Mawakili wetu wakarudi mahakamani. Ni wengine mngeona yule wakili wetu bwana nani Murgor akasema, my lords, we have not been allowed to access the server, we have not been allowed to access the server. Alisema mara mingi zaidi katika mahakama. Wale ma judges wengine walikuwa tayari wamezungumziwa maneno yetu, tutasuluhisha. Ikawa namna hiyo. Mbia saba, lakini hawa jamaa hawakufanya chochote, maana walijua kwamba saba ikifunguliwa ukweli itatoka. Ukweli itatoka na jamaa wangepata aibu.
lakini walikataa kufungua safu.